Musikubali kudanganyika. Hakuna mtu wako na mali. Watu ni hatua upiga. Jehova na wabariki. Hata katika 2 Kings wenye ukoma wane, chapter 7. Biblia inasema hawako na kitu. Mtu mwenye ukoma hana kitu duniani hii. Na alikuwa amefukuzwa. Ni wao walisema tukikaa hapa tutakufa. Tukirudi Samaria tutakufa. Twendeni. Walipoanza kwenda ndio Bwana akabariki hatua. Mungu hubariki hatua. It's not, you don't have money, but God you bless the steps. Amen. Huwa uoga na giza isiyoeleweka. Na kuna wazee wanakuwa gaudi wako na hiyo. Mama, unajua mama ndio huumia. Unamletea wageni 20. Paka watu wa uko, raleni huku nuku ni kwangu. Hakuna vitada, hakuna nini, hakuna chakula. Lakini wewe atewe die kichwa. Ni kichwa inakani hiyo, ya kuumiza. Na mama akisema woi tafadhali, ogesa godoro. Asema siwarare chini, bora uhai. Mama kikuambia tafadhali, hata kama kuna pesa nyingi, patia watoto pesa ya nywele. Kwa mama naona watoto, wanaanza kukua, na ni wasichana wataka kuwa nini, wanaanza kuwa na that sensitivity. Muzea wacha nywele nini, wachana na wao, wagoje. Hata wengine wamekuwa wagoje Yesu. Kama ndugu moja mke wake alikuwa na mimba. Mwijiristi. Mama kuna mimba na ameza kuwa na pressure. Pressure kali. Mama nasema woi. Niko na pressure. Nipeleke hospitali. Una imani wewe. Tulia. Roho tulia. Mama, na ni miba. Akambia, hata kama metulia. Sinipimwe nionye. Daktari ajue metulia. Si wewe. Tulia. Pokea. Kuna wakati Yesu haitaki kuseme pokea. Ni wajirunua mkate. Peleka mtu hospitali. Kuna wakati mtu akawa na gari hapa. That man requires prayer and action. Aperekwe hospitali. Amen. The other day ni itua msichana pale, nikaona uwa kwa stomach ashes. Hapa juu. This is ashes. Kanapewa mkate na mama masi, kapewa no. This is in a sedative. Nikasema chukua igri moja, enda pale, nunua the best syrup. Akunyo huyu. Ikaletwa nikampatia karibu kuota shupa. Meza raka! Sasa gojea. Bishop, na akaudi kwa seminar. Nika, mimi mzima. Kambia sasa, ukiole nyumbani, ukunyo edo malize, alafu tutaongea kesho. Ni maombi na antacid. Kuna wakati inaitajika nunue akto. Kutitumia maombi vibaya. Pokea! Na ukona pesa hapa. Nunua akto, bwana.